Jamii ya Rerow Mahmud iliyoko katika kaunti ya Wajir imemteua Halima Ali Omar kuwania kiti cha mwakilishi wa kike kaunti hiyo. Halima, ambaye ni naibu katibu wa chama cha UDA nchini, aliwasilisha stakabadhi zake kwa baraza la wazee wa jamii hiyo ambao walimteua rasmi kuwania kiti hicho. Halima amewahimiza wakazi kujitokeza na kusajiliwa kupiga kura, huku akiahidi kuyapa kipaumbele masuala muhimu yatakayoboresha maisha ya wanawake katika kaunti hiyo. Halima aliwania kiti hicho mwaka wa 2017 kupitia chama cha Food Kenya, lakini hakushinda. And I want to thank my people for receiving my application and welcoming me. And I want to tell them that I will work for them in the same breath that they received my application today. And I want to urge the people of Wajir County to kindly turn out for the voter registration exercise, because I've realized that people are not getting the voter's card. And I want to actually ask the whole county to support me in this bid to become the county women MP for Wajir County.